hiyo box. Nani mheshimiwa? Wangapi wako tayari? Honorable Irene Mayaka. Kijana oye. ODM oye. Mimi naitwa Irene Mayaka, aka daughter of Raila, na nimetoka Nyamira County. Nimefurahi sana kuwa hapa. Kwanza kabisa sina PO box, ni kweli. Nitachukua namba baadaye. Ngoja kwanza nimalize. Mtakuwa bwana mgari kama utaki kusikia bibi yako. Sote niongee kwanza. Haya. Kwanza kabisa nataka kumwambia mwenzangu DPL Otsosi, congratulations. Yeye na viongozi wengine, tunataka chama cha ODM kizidi kukua kikubwa. Tunataka watuongoze kufanya rebranding, revamping na recruiting ODM. Alafu baba akienda pale AU, tunataka kuambia baba, wewe usijali. Hata ukienda, sisi tukibaki hapa, sisi kama jeshi lako, kuna German Shepherd, wengine wetu ni Chihuahua, huyo kashako tutamrudisha kwa mtego tusiage kama mincemeat. Asanteni sana. Aya, namba mnachukua baadaye. Aya, msichana wa hapa, Honorable Beatrice Elachi Mama Dabo. Aya, aya, bandu vengo kusheri sana mirembe, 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 mirembe. Mirembe cha Sochi. Mirembe cha Raila. Mule valamu. Mutosh. Mulori. Fohenzi hena. Fohala zahari. Eh, kula zahari sada. Bandu vengo renja khabar renja khalegino. Kula zahari tap, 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 tap. Baba, tunataka kukushukuru kusema asante. Na sisi ni wasichana wako wale tumesoma katika Academy ya Leadership ya Raila Amolo Odinga. Lakini tunakuombea Mungu asimame na wewe mbele. Akuweke kwa macho ya Afrika hivi hivi hivi. Na sisi hapa nyumbani tukiwa na Sochi, tukiwa na Simba Ratu, tukiwa na Abdul Samad, tukiwa na mama yetu Gladys Wanga, tunataka kushika kinara ya chama mpaka watu wangaike. Na tunaambia president asante, lakini tutakuangaisha kama ODM, tutakupeleka cha beleke cha